Na hizi wheelbarrow na mikokoteni baada ya kura ya mwaka 2022 zitakatika. There'll be no wheelbarrow, there'll be zero wheelbarrow after 2022. Hutaona wheelbarrow ama mkokoteni. Kozi ni chambo cha kutafutia kura. Wajabu anafuga kuku pale nyumbani. Si kwamba anapenda sana kuku. Na asubuhi anatoka, anachukua kihindi, mahindi anaanza kumrushia. Si kwamba ana mapenzi makubwa sana. Ana sababu. Na ile sababu, kisha yale mahindi anachukua, anarejea pale pale alipoyatoa mwanzo. Ndio hizi wheelbarrow. Ndio mahindi haya ya Ruto. Mtu anakuambia wewe ni kama mimi. Wewe ni hasla kama mimi. Kwa hivyo chukua wheelbarrow. Baada ya kuchukua wheelbarrow, anapanda helicopter. Ukitoka hapo nasema huyu ni mwenzangu. Kihivyo. Ni mwenzako kivipi ndugu yangu huyu? Mpaka unaanza kupigana na wenzako, vijana wenzako. Tuliona vita vikubwa sehemu ya Central. Vijana wanapigana. Ati huyu ni kama sisi. Ikiwa wewe ni kama yule, nionyesha helikopta yako. Nionyesha magari yako kifahari. Nionyesha nyumba zako, si nyumba yako, nyumba zako za kifahari. Then tajua wewe na huyu mko sawa. Tusidanganyane bwana. Na hiyo ndo mambo ambayo hivi karibuni tutashuka nyanjani kuja tuelezane. Ili tuokoe Kilifi, Pwani na Kenya mzima. Mimi hata nikatoka kama gavana wenyu mwaka 2022. Lakini najua wazi BBI ikipita Kilifi mtapata pesa nyingi zaidi. Na nitakuwa na raha. That's what you want. Lakini na toka mwaka 2022. Na nikipiga macho hivi naona tu watu wamebeba mawheelbarrow. Nitalia sana. Nitalia machozi sana.